Piga Bwana Yesu wetu makofi. Kuna vitu vingine juu vipate, il faut sacrifice. Amen. Juu pate jina, kuna wakati ingine il faut sacrifice. Juu kupata jina haiko mwende Mungu atukuze jina yako. Manake alishaona sacrifice ushafanya. Acha nikisi sacrifice iko manjia mbalimbali. Priere inaweza kuwa sacrifice. Unakuja hapa kila siku baba, una kanisa, kumbuka kanisa, inua kanisa, huduma baba. Mungu anaangalia iko na jisacrifice juu ya nini? Juu yangu mimi Mungu. Unaenda unafanya sadaka, ni sacrifice. Kusaidia watu wa Mungu ni sacrifice. Hautapataka tone kwa maisha yako na ukufanya kwanja sacrifice. Juu Yesu, Biblia inasema juu Yesu avalishwe tone, ilibidi kwanja Yesu akwe sacrifice. Awe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, jina na kuyaka ndio, lakini naomba sacrifice. Inaomba sacrifice. Amen. Tusome andiko Marko sura yake ya 10 46 hadi 52, na mwingine atatusomea Matendo ya Mitume 3:1 hadi 7. Hizo andiko mbili ndo zenye tutasoma leo, tunazichambua pamoja na Roho Mtakatifu, kisha baadaye tutaingia kwenye maombi makubwa ya kuombea majina yetu. Aliyepata tusomee Marko 10:46 52. Amen. Wakafika Yeriko. Mwenye alikuwa anashika njia ni Yesu. Alikuwa anatoka nani Yeriko iko nenda Yerusalemu. Mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo. Biblia inasema mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo. Yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya. Sikia. Unaona jina wanamwongezea. Jina yake nani? Bartime. Me probleme alikuwa anampatia jina nani? Muombaji wa kulomba. Na aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti anapita, akaanza paza sauti yake, akaita mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengine wakamkemea, watu walimkemea kusudi wamnyamazishe, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumwite. Bakamwita yule kipofu, bakamwambia jipe moyo, simama, inuka, Yesu anakuita. Akatupa vazi lake, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, akamwambia, unataka nikufanyie nini? Ule kipofu akamwambia, unaweza kwa jina lake kuliko amwita ule Bartimayo, akamwambia, metema anasema ule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, wende zako, imani yako imekuponya. Pale akafunguliwa macho na akaona, akamfuata njiani. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Unaweza wako watusomea andiko ya Matendo ya Mitume 3:1 hadi 7. Uko nasikia jina yake? Jina yake nani? Ha? Matendo 3:1 hadi 7. Nasoma kwa jina la Yesu. Shida nayo hii itatuacha wanatupate majina wadi. Dada kichelewa kuolewa tu jina mbaya. Ni hatari.
basi Petro na Yohana wakikea pamoja kwenda hekaluni, walikwenda hekaluni saa ya kusali, saa ya kuabudu Mungu, saa 9. saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Unasikia jina yake? Eske hii ndio jina wazazi wanampatia? Alikuwa na jina ya wazazi, meji ya probleme na rushida, bakasema nani? Akachukuliwa na watu ambao walimweka kila siku kwa ile mlango ya hapa uitao mzuri, ili aombe sadaka na bike yake alombe nini? kwa watu wa Sadaka kwa watu wenye watakao wanaingia mwekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana, Asema huyu mtu aliona Petro na Yohana wanakuja, wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. akawaambia, hapa kwa hii mlango ava wende utolee Mungu yangu, naanza chi hapa yangu ndio ya kwanza hapa, ya Mungu baadaye. Huyu alikuwa anajipenda aliombesha watu bwana. Na Petro akimkazia macho, Biblia inasema Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, akamwambia, tazame sisi. Petro na Yohana wakamwambia kiwete, utuangalie shi. Mama presida kwambie, ukutane na Raisha kwambie unione, unakuwa natarajia nini? Akawaangalia. Kipofu asema mimi tu kuangalia watu, najua ndo kipawa nilipewaka ile. Na akatonola macho sasa, kaangalia akasema hapa siwezi revia hapa, akatonola macho akasema hapa natarajia kupata quelque chose kwa hawa watu. Lakini Petro akasema, Sikia sasa, Petro akaleta confusion na mawazo yake, mimi sina fedha wala, akamwambia mie sina pesa wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndo kenda kupa. kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la nani? Piga Bwana Yesu makofi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama wende. akamshika mkono wa Petro akamshika mkono, akamwinua juu. mara nyayo za mifupa yake zake na mifundo ya Vikaregea, vikadege. Piga Yesu makofi. Shangilia kwa makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alijua ana pesa, hana dhahabu. Nini Petro alikuwa anajivunia? Petro alikuwa anajivunia jina la Yesu. Akajua kama hata sina franga mposhe, hata sina pesa haiko mkiese, hii jina yenye niko nayo ni jina yenye naletaka solution kwenye solution ya kukua. Ndio maana jioni ya leo hii jina ambayo imeleta kwako ikupe solution muma probleme yako, ikupe solution mshida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona Petro banakuya na Yohana, master kayua hapa lari zinafika. Unajua huko mtu mwingine tu mwenye Mungu anamwangia utukufu, lakini haona nini. Haleluya. Hana pesa, Mungu amemkopesha utukufu. Na ukimuona katika ulimwengu wa kimwili unamwazia na pesa, ulimwengu wa kiroho inajua kama uma sana kitu. Sasa ukiweke naye katika ulimwengu wa kimwili, akaona Petro na Yohana, akajua kwamba baba master balikuwa wanatembeaka na ule baba ule. Sasa hawawezi nyambia hawana kitu. Petro anafika, kiwete anawaambia hapa waingi yake mwa hii mlango, na kabla uyachia zangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inafichika jina, Biblia inasema jina ya shida. Watu wanaweza fichika jina yako uliozaliwa,
me banaongea ndo jina ya problemu yenye uko nayo. Me nataka nikuambie jioni ya leo usibabaike. Mungu ambaye anavutaka ile jina ni walikupatia, anarudisha jina ya mpya juu ya maisha yako. Master akasema zangu zibakie hapa. Petro anaangalia Yohana, uko na ngapi sasa? Sina. Na wewe sasa kuna mkesi Petro akamwambia, nataka nikuvuruge mafikiri yako. Unajua leo kwenye uko na wazia msaada itatokea. Haiko ndo nchi yenye Mungu kwa tarajia msaada wako itatoka. Mungu iko na njia tapasula kwenye msaada wako itatoka. Petro akamwambia, ututazame sisi. Lakini pamoja kutuangalia hatuna franga. Unaweza namdekuraje? Uniambie ni kuone. Kisha tokyo nidekuraje sina franga. Ndakuangalia tena. Sitakuangalia tena. Tuangalie, ndatonola macho. Mwanaume akafungula macho yote akatarajia kupata pesa kwao. Petro akamtia mkonfusion. Akamwonesha kama malgré pesa, lakini kama ungali unaikala chini hautapataka pesa kwa maisha yako, utabakiaka na kulomba. Nikikupa hii jina, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikupa hii jina leo, itakutosha mwa ile maisha ya kulomba, na wewe kesho utaanza tafuta maisha yako. Ndio maana Petro akamwambia, hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini kenye tuko nacho ndo tutakupa. Maana atamuonesha kwamba hii jina ya Yesu ni jina kubwa zaidi ya pesa. Mu maisha yako ukikutana na okazio, Mungu leo anakuja hapa anasema, wanangu chote baba. Kila mtu aombe kile anataka. Sio hapo. Kama kunaweza kwa mtu akulomba ande mbinguni. Eske tunapata mtu akwenda mbinguni? Mungu ataza baba mariage, baba kazi, baba mtoto, baba niende Ulaya. Unajua kama Mungu anatuambia hapa, ase kila mtu akuwe na saki yake ya maproblemu, kisha yote mwilete hapa kwa madhabahu. Tuko kwa mfano 200 personnes. Shida yako, maproblemu yako unachema ile saki, na mwingine anachema maproblemu yake musaki. Kisha Mungu anambia mzilete zote hapa kwa madhabahu. Kisha wote mnakuja kule. Kisha anasema kila mtu akisa kamata problemu yake, akikamata saki yake. Unaweza shangala, unaenda Logota, unaenda kamata saki ya mweko na probleme zaidi yako. Mpaka unaenda fungula, sema bani rudishie yangu saki. Probleme ya wila kwa nguvu zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Paka unasema ya huyu ni ya nguvu, ni ya ajabu zaidi yangu. Ndio maana tunaweza kuwa pamoja, na Mungu hata tujibia sote kwa siku moja, na Mungu akitujibia hata tujibia sawa sawa. Unaweza omba na mtu hapa karibu yako, Mungu naomba maombi, mimi anajibiliwa mbele yako, mimi wewe unakaa pale, ndio Mungu, na hatutambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamwambia tulicho nacho ndio tutakupa. Asema nipatie basi kenye mko nacho, kenye kiko zaidi ya pesa niko na walomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama utembee. Biblia inasema
ile jina tu sa Petro alitamka ikaenda fanya miracle, ikaingia mumifupa na mumishipa ya ule kiwete. Pale pale ikashanje identite yake. Biblia inasema akamchukua akamsimamisha, miguu yake ikatiwa nguvu. Yani alikuwa kiwete, maana hata mwambie simama hawezi fanya hata sekunde, afanye bongo. Unamkata chini. Sasa mwa ile wakati Petro anamupa jina la Yesu, anamwambia simama na utembee, miguu ikatiwa nguvu. Akasimama, akatembea. Petro akamwambia, gisi tu naona hii muujiza hapa, isibakilie kumulango, ingia mkanisa. Piga Bwana Yesu makofi. Wakati Mungu atakukumbuka, itabakia historia kwa watu, na Mungu aifanye kwako kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu aifanye kwako kwa jina la Yesu. Bwana anasikia kabisa. Sasa ningelomba franga, siningebakia ni problem yangu tu hapa. Lakini kisi tunatembea, manake vingine vyote vitafanya vitajileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingine vyote vitakuya, franga itakuya. Ndapata kazi kesho enye itanipatia franga ya zaidi ya zile zenye nilikuwa nalombaka pale kumulango. Bwana kaingia mkanisa, iko na rukaruka. Sasa batu benye balimuchua kwa jina ya nani? Kiwete. Bakaanza nyotana. Kama ndo vile watu, sa Mungu atafanya miujiza kwako. Sa Mungu atakutosha hapa Kampala, anakupeleka Bulaya, unaenda kudestine yako. Batu batabakiaka bako wanajinyota hako, banaulizana ni yeye ama haiko yeye. Sema inawezekana. Bakaanza nyotana. Bwana asema nyotane kule, muniongee, nisiwahangaikie. Mimi najua tu kama jina yangu ilikuwa kiwete, Bwana ameibadilisha, amenipa jina ingine. Mungu akupe jina mwa jioni ya leo. Mungu akupe jina mwa hii mwaka. Mungu akupe jina ambayo watu wataiongea kwa mazuri. Bwana sasa sitabakia hivi. Nitemwanye. Bwana asifiwe. Ni ule malikuwa tuomba sadaka pale kumlango. Mungu huyu mtuko tunaomba hapa anashanja ka histoire ya maisha ya mtu. Leo wanaweza kukuona huko maisha ya chini, mekesho sa Mungu anatenda, habata kuona tena gisi walikuonaka juzi. Bwana anatemwanye. Niyo mwenye nilikuwa nekala kumulango, niko na bade evange sama bamara kwa ambia tu sitakupa. Bote banatoka. Bote wanatambeba wapi? Wewe kilema. Miguu yote iko tabani. Nipatia matoka kule. Ushawazoea watu. Tena Biblia inasema balikuwa banamulamusha mbele ya wakabaki. Ibada itaanza 17h, 16h balisha muleta kumlango. Chuku sikwata mama taingia huyu na achani sadaka za aya mpasa zake. Unaona ile maisha. Mesa Petro alimwambia simama kwa jina la Yesu. Maisha yako mkila situation yote unaweza kupitia kwa maisha, taya jina la Yesu. Juni jina iko bombe mbele ya shetani. Shetani akisikia ile jina, ango yake anakimbia. Na ukisema jina ingine, shetani anakuambia sitaogopa ile jina ya kaputula. Sitaogopa ile jina ya masumbuko.
sitaogopa ile jina ya Bienvenu, sitaogopa ile jina ya Aaron, sitaogopa ile jina ya Timothée, sitaogopa ile jina siogope na zile majina. Ni majina za watu wako ndio walikupa hayo. Hiyo jina ya Yesu nikisikia tu kwenye wanaisema ni singo yake, nakimbia juu ni moto ulao. Amen. Moize, Mungu aliongea naye. Mekuko siku mwenye Moize aliambia Mungu, hatutakuwa tunaongeana wetu na sikujue. Unaweza kuwa unaongea na garso, mnapenda tu ku Facebook na wamonaka. Sitakuwa obligé tu wana ukia kwa siku mwenye mimi kuona. Atona nitumia mafoto, sio kama ndo wewe. Unaweza nivalisha hapa mafoto na poa kunyoka, kumbe kuna rupua sasa shanti ya pine ya gari. Unaweza nitumia foto kwa mrefu, kumbe kwa fupi, wewe upigi mwa zamani. Sasa mimi nakia tu penda. Sasa sawa na gari wanakia kuna kia oa. Mimi naanza shangaa sasa, Mungu wangu. Unakuwa mfupi. Anasema hata uko na yua. Sasa sema foto yako yote ulikuwa unaweza kwa mrefu sasa. Ndio mimi huyu. Pako unashangaa unasema Mungu wangu. Nilanguka kumgulu gani hii? Nilanguka kumgulu gani? Nilanguka kumgulu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa anamwambia Mungu, napenda nikuone. Mungu anamwambia Musa, mimi siko mwanadamu. Wako unaona. Mimi Mungu abanionako, ukiniona hautaishi, utakufa. Musa sema Mungu yako. Kama nikukufa sawa. Mimi nilikuona. Mungu ase sawa Musa, hivi unatafuta kuniona. Mimi unataka kufa. Mungu anambia Musa, mimi abanionake. Musa sema, kama sitaona sura yako, menioneshe tu ataka mwaka alama yako tu. Mungu asema, ngoja nipite. Musa akaona kia nyuma tu, na sali ona kia nyuma, akamwambia Mungu, tuwaketu sisi tunaongea mimi na wewe. Ndio naona mimi kwa nini naona kia nyuma hivi? Sasa sura sindakufa. Tubaketu gisi tunaongea rafiki. Na ndio maana Israeli tafuta fahamu kama Musa sema, Musa haiko tu ndio utakao naongea na Mungu, na sisi wote tunataka tuko tunaongea na Mungu, na sisi tuende kwa Musa sema tu mjitakase. Banapanda kumlima. Musa anaambia Mungu, ndio hapa walisha kuya hapa. Banahitaji kuona sasa ukiwa ba visite. Waambie baningoe. Banaume kwa walikuwa wasimama pale. Mungu hayakuya. Anasema nataka kuya. Kwa hiyo walikuwa tremblement, budongo. Condition ukianguka unakufa. Sasa tremblement na gonga. Ukianguka tu chipa na yako naishi. Banaume asema Musa, hivi alishakuya hayakuya? Hayakuya. Asomwambia udi. Mwenye hayakuya tunaanza ona hivi. Sasa itakuwa mwambie Mungu wako arudie atutake. Akwa nasema na wewe na wote waambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Memwagano jipya. Mungu akaoneshaka Musa sura. Memwagano jipya. Ule mwanamke aliyetokwa na damu ambaye aligusa pindo la vazi la Yesu, wakati alipokea uzima, uponyaji, alimgusa Yesu kwa nyuma. Maana alijua kama nikienda mbele sitapata okazia kugusa pindo ya vazi yake, maana mkutano ya watu ni wengi. Acha nigusie nyuma. Mama akagusa tu pindo ya vazi. Biblia inasema chemchemi ya damu ikakauka. Pale pale Yesu akageuza sura. Mama akamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alikuja na grace. Mekipindi ya Musa ilikuwa na sheria. Ndio maana neema inaweza kukutetea fasi kwenye haungefika. Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akasema kuko mtu ananigusa. Mama akamuona. Ase, na mimi namuona Mungu. Asante sana. Kipindi ya Musa, Mungu akaonekana kwa uso. Sasa ilibidi Mungu avale mwili kusudi akie kudunia, banadamu wafanye nini? Bamuone. Mungu akashanje stili. Akasema sitatembea mwa agano jipya, ndatembea na mwili. Mwagano la kale Mungu alikuwa esprit, moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambaye tuko tunamtangaza hapa akupe jina. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe jina. Unajua Mungu akikupa jina ama akiinua jina lako, dunia, Kongo, partout banaweza kukutafuta we, bakujue ni nani. Ndio mimi naambia watu, jina hautapata jina mu maafishe. Unaona kabatu banachia maafishe kubibambazi, mkutano iko ile haitakupa jina. Mwenye anapanaka jina ni Mungu. Unaweza bichia pale kubibambazi, unabisambaza mkampala mzima, mebato wanakuwa napita wanajiuliza huyu ndo nani tena huyu? Une ni nani? Mungu akikupa jina, afisha yako wewe peke itakuwa nataka tumuoza watu. Nasikia watu ule pastor, ule pastor, ule pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartime ndio banaita jina yake. Jina baba yake na Bartimayo alikuwa anaita, banamita Bartime mwana wa Timayo. Maana jina ya baba ndo Timayo, jina yake Bartimayo. Ndio na banachanga Bartime mwana wa Timayo. Ni jina ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kila mtu amekuwa na jina baba yake. Na mimi kwa jina la babangu. Sio niambia jina la babangu ilikuwa kikwazo kwa watoto wangu, abaisema tena kwa masomo. Ni jina iko sawa, iko virgili. Sasa iko na ikala pembeni ya njia. Batu balimjua ni Kalomba Lomba. Mesa Yesu alipita. Yesu hakukuwa mprograme ya kumponya Bartime. Programe Yesu alikuwa anapita Yeriko kwenda Yerusalemu. Sasa Bartime akakutana na okazio, na akajua kwamba hii okazio nikirate hapa kwenye master iko naenda, ndio iko naenda kuchukua kumsalaba, na hiyo okazio ndabakiaka kipofu. Akakuwa obligé alalamike. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Batu walikuwa pembeni yake anambia nyamaza. Sikia nikwambie jioni ya leo, unaweza kuwa na probleme na usisikie benye batu biko nafanya nini. Beba biko na kuambia umasikio. Kuko tu bivunja moyo. Benye bana usema muujiza wako natafika. Sasa Mungu anatapasula njia yako ya kwenda Bulaya. Kuko tu watu wanakuambia havitawezekana. Hawezi enda mbele ya fulani ashafa 20 hapo. Neema zinapishana. Unaweza fasi 5 hapa, mtu anakuja tu hapa leo na kesho inanedeza. Anaenda, anakuacha hapa. Akukusa dawa, akufanya chochote, ni grace yenye Mungu tu anamupa. Wende. Sasa ukifuata benye batu waliongea, utawakila mbarabara. Mefuata benye Yesu anasema. Bartime alijua kama aba benye biko wananiambia ni nyamanze ni watu kama mimi na wana magumu kama yangu. Nikifuata hapo kisi uko nasema sitaona muujiza. Nisikie benye Yesu atasema. Sasa alisikia Yesu anamwambia kuja, akasema pale sawa. Akatosha koti akaenda. Kufia kwa Yesu sasa akamwambia unataka nifanye nini? Mimi nione tu. Sina beza vingine. Kamwambia wende na ufunguliwe macho. Ile tu nimwambia tu pale akaitilize neno. Neno linaumba. Neno iko na impact kwa maisha ya mtu. Amen.
pale pale macho yake kafanya ikafungulika. Ingilikuwa mimi ndo Bartimayo ningemwambia nipatie franga na nipatie manyumba. Hata bakupatie franga na manyumba hauonake. Utajuaka rangi ya nyumba hai. Utaonaka mwangaza ya kuraha Utayuaka hii ndo $50 na hii ndo $10 na hii ndo mutwaro kama ndo mutwaro na hii ndo 20,000 shele na hii ndo atayuaka. Bartimayo alikuwa na vision tu afai nini? Aone. Muvi yako kuwa na precision moya. Wakati uko maprobleme mwambie tu Mungu nataka hii kifanyike kwangu na kitafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana umepangwa majina kwa ajili ya shida ambayo uko nayo, lakini nakuletea Yesu ambaye anabadilisha jina. Nakuletea Yesu ambaye anageuzaka jina ya mtu ni walikuita ya mubaya anakupatia jina mzuri. Hii mwaka hii Mungu wangu akutoshe hapa Kampala, akupatie jina.